Sasa yeye pia anatembea akijifinya finya. So you know, siuongezi hiyo hapo nyuma songeka hata mattress. Hata ukitembea ionekane kitu. Sasa huyo atakuwa kama brother yangu ama yudore mi endala magi makudo wich ni koro makoro wod ngato koro be minomor ni e cho nyathi nyadi nini Nairobi nyathi natiyo to nyathi okethore yawa ya Nairobi kan Nairobi na keni jibiro gama